Leo ni Wednesday. Na ningependa kukaribisha sana katika show nyingine tena ya Unganisho Live. Mahali popote ulipo kote duniani, karibu sana kwenye show ambao kawaida huanza mwendo wa saa 2 hivi na unaendelea mpaka mwendo wa saa 3 ama saa 3 nusu na masaa zake pale. Kwa hivyo mahali popote ulipo, thank you so much for tuning in. Ikiwa tayari labda ungependa kuingia kwa show, wale ambao kwa app kama kawaida najua kwamba tayari umepata link. Hiyo ndio huwa ni utaratibu wa show. Wale ambao kwa app huwa wanapata link wa kwanza. Kwa hivyo kiwa uko kwa app na tumai kwamba tayari umepata link na waweza kuingia kwa show wakati wote ili uweze kupata airtime, kwa sababu the first 5 people ambao wanaingia kwa show huwa nawapatia app pale. Kwa hivyo nawapatia airtime. Kwa hivyo kama unataka airtime ambazo sasa hivi nimebeba za 250 each, tafadhali ingia kwa show mapema kupitia app pale. Na kuna baadhi ya wale ambao waliweza kushinda jana na juzi, na hope kwamba kila mmoja amepata nini yake. Wacha niangalie amepata airtime yake. Wacha niangalie kwanza wale ambao walikuwa ingia. Lakini kama umewahi kushinda, patie mwingine nafasi pia aweze kushinda leo. Isi kwamba unataka kushinda kila siku. Na kuna, wacha niangalie, kuna wale ambao tayari nimewatumia airtime zao. I hope sijakosea hata mmoja. Na kumbuka pia mimi huandika majina yenu. Ukijishindia zawadi hapa huwa naandika jina kwanza. Kuna jamaa alimejaribu kunitapeli hapa. Ameandika ujumbe kwa WhatsApp alafu anasema ati Gidi nitumie kwa hii namba. Hii kitu ya nitumie kwa hii namba. Nikajaribu kumuliza wewe ni nani nikutumie kwa hii namba na ulishinda siku gani? Aniambi, ajibu. Kumbe ni jamaa alikuwa anajaribu kunitapeli airtime hapa, lakini nimempata. Kwa hivyo wale ambao naingia mapema kupitia app, kumbuka kwamba naandika majina yenu kando, alafu nitakuwa nadhibitisha wakati na kutumia credit pale. Alafu pia nimesema wale wanaingia, unajua hii credit lazima ishindaniwe kwa uwazi. Kwa hivyo lazima uje live ili uweze kujishindia hiyo airtime. Kuna wale wananipigia screenshot eti tarehe wako na app eti sasa ni watumie credit kama huyu hapa. Hapana, unaingia live. Hapa kuna udanganyifu. Unaingia live na kuona na unaongea, alafu unachukua majina yako na unajishindia pesa nini? Airtime. Unajua ile ya kitambo nilikuwa naweka tu pale kwa comments alafu watu wanangangania. Mmoja anachukua bila uwazi. Kuna wengine tulikuwa nafikiri kwamba nawadanganya nikiweka airtime pale. Hii ni ya kweli. Unaingia kwa show, kwa mfano naona kuna watu wawili tayari wameingia. Unaingia kwa show kupitia app. Na kuingia kwa show kupitia app ni rahisi sana. Ukienda pale kwa homepage ya app utaona link imeandikwa unganisho link. Una click alafu inakuleta kwa show directly bila mambo mengi. Wacha nikaribishe huyu anaitwa nani? Huyu mrembo anaitwa Naomi. Unaitwa nikuite Naomi ama Nomi? Habari gani Naomi? Naomi, habari gani? Nzuri sana. Naona wewe tayari umeingia kwa Kidi. Yeah. Ebu eleza watazamaji umeingia kwa show. Yeah? Ebu tueleze umeingia kwa show. Unanipata kweli? Nakupata sasa. Umeingiaje kwa show? Nimeingia kupitia app. Umeingia kupitia app, eh? Yeah. Kwa hivyo Nomi, wewe ndio mshindi wa kwanza wa airtime ya shilingi 250. Oh sawa. My god, thank you Kidi. Asante. Nimekujaribu sana, nimekosa. Umekosa lakini ulikuwa umekosa, lakini leo unaona una bahati umeingia na wewe ndio mshindi wa kwanza. Asante sana Kidi. Karibu sana. Kila ndato nataka nifanyia nitumie WhatsApp message kwa hii namba hapa. Yes. Unajua hii namba? Tuma WhatsApp sasa hivi. Na hiyo WhatsApp yake iko na jina lako pamoja pia na picha yako, sio? Yeah, iko nayo. Haya, nitumie sasa hivi ili nikupatie hiyo airtime yako, sawa? Asante Kidi. Pongezi sana, wewe ndio mshindi wa kwanza na karibu sana. Wewe ndio mshindi wa kwanza, unapata airtime ya 250. Haya, lacha niangalie kama kuna mwingine pia.
Naona Joram Mwangi. Joram Mwangi vipi? Poa sana Mr. Gidi. Hebu tuambie vile umeingia kwa show. Tuambie vile umeingia kwa show. Nili download app ya Gidi Gidi. Then nika subscribe. Alafu hapo kuna link yenye nimeclick ikaniambia niingie kwa unganisho. Wow, iko hapo kwa homepage, si ndio? Ndio. Sasa Joram Mwangi, wewe ndio mshindi wa pili wa 250 airtime. Unapata pap. Asante sana. Mimi ni team chini ya maji. wale wenyewe wanakuwa tu chini ya maji wakichat tu. Watu wa comment. Unajua, watu wa comments wanaja kujifunza. Mko chini ya maji. mimi ni mmoja wao. Wanashukuru Bwangi. Kwa hiyo fanya hivi, nitumie namba yako, ni message hapa kwa WhatsApp alafu nikutumie airtime yako sahi, sawa? Okay, haya, asante Mr. Gidi. Haya, wacha niandike jina lako Joram Mwangi. Wewe ndio mshindi wa pili. Haya, 3 to go. Karibu sana Mwangi, karibu sana. 3 to go. Na piana watu watano kila moja airtime ya 250. Kwa hivyo hao ni wawili washachukua airtime. Acha nikate nyingine tena ili wengine pia waweze kupata zao. Kumbuka na scratch kisha na kutumia kwa WhatsApp na unaweka pale mara moja. Diki Mudhomi, Diki Mudhomi gani? Diki Mudhomi unanipata kweli? Sahihi. Hey, habari ya leo? Ha? Unanipata? Mimi Gidi. Hey, niambie. Link yako ina shida Diki. Link yako ina shida. Aya. Link yako ina shida kiasi. Link yako ina shida. Kwa hivyo fanya hivi Diki. Nitumie WhatsApp hapo. Nitumie WhatsApp nikupatie airtime. Wacha niandike jina lako Diki. Diki Mudhomi, nitumie WhatsApp. Nitumie WhatsApp nikutumia airtime. Wewe ndio mshindi wa tatu. Link yako ina tatizo ndio maana tupatane. Kwa hivyo pole sana. Lakini tayari umejishindia airtime. Haya, au ni watu watatu? Watu wawili wamebaki. Kumbuka kupata link ni kupitia app. Ingia kwa app ikiwa tayari umedownload app. Wale ambao ni mashabiki wa Isho wanajua kwamba tayari wengi wako na app wamedownload pale. Kwa hivyo ebu ingia kwa app. Utapata link kwa homepage. Ikiwa auoni link kwa homepage, inamaanisha kwamba haujasubscribe kwa app. Wale ambao wamesubscribe ndio unaona link hapo kwa homepage. Kwa hivyo ingia kwa subscription uweze kuingia mara moja. Kusubscribe kuna aina tatu ya kusubscribe. Kuna ile ya 50 bob per week ambapo ukishaweka 50 bob utakaa wiki nzima uweze kupata mpenzi na uweze kukuona kila kitu kwa show, uweze kuingia kwa show direct. Kuna kusubscribe ya 150. Hiyo ni for a whole month, mwezi mzima. 150 bob utaweza kupata mpenzi, kutafuta wapenzi na pia uweze kuingia kwa show live. Alafu kuna VIP. VIP ni yule anaingia direct na anaanza kuongea na mtu yote. Watu wa monthly na weekly lazima ungojee fire. Uweze kungojee fire. Yani una like mtu na mtu mwingine pia na kulike. Alafu ndo mnaanza mazungumzo. Lakini VIP unaingia direct na unaanza kuongea na mtu yote pale. Kwa hivyo ikiwa tayari uko na umesubscribe kwa app unapata link pale kama huyu bwana Cosmas. Cosmas habari gani? Mzuri sana Gidi. Uko pande gani? Niko Kaloleni. Umeingia kwa show kupitia apps, ndio? Wewe ndio mshindi wa nne, wewe ndio wa nne? Shukrani Gidi sana. Umekula airtime ya 250. Asante sana, nimetry. Unajisikiaje? Niko na furaha sana. Hiyo ni ya wiki mzima. Hiyo ni ya wiki mzima. Haya. Nitumie WhatsApp kwa hii namba, alafu nikutumie airtime hizi, sawa? Shukrani sana Gidi. Haujiamini, inaonekana haujiamini umeingia kwa show live. Ni mara kwa sija. Sikuwa naamini kama inaweza ingia, nimeingia tu nikatry. La unaona hii ni live, hakuna kudanganyana. Unashinda live. Kila mtu anaona yeye. Unajua nilikuwa na try kuingia lakini nimeenda successful. Shukrani sana. Karibu sana Cosmas Kimeo. Wacha niandike jina lako ili
wakati na kutumia airtime niweze kufahamu. Haya. Haya, unajua nimekuwa tu nikifuatilia show yenu kabisa sana. Mimi nashukuru sana ndugu yangu. Karibu sana eh. Shukrani sana. Haya, Cosmos ni mshindi wa 4. Haya. Umebaki mshindi wa 5, the last winner, alafu tunaanza show rasmi. Lakini kuna wawili ambao wameingia kwa show at the same time. Sijui nipatie nani jamani. Evans ameingia sasa hivi, Omar pia ameingia sasa hivi. Nani anataka airtime kati yenu wawili? Nasota gidi. Eh, niambie Omar. Poa sana, vipi? Salama sana. Uko pande gani? Niko UAE kwa sasa. Ah, uko UAE, eh? Ndio. Ah, umeingia kwa choko kupitia app, eh? Ya kimya. Ndio. Jiji ni watu chini ya maji. Ndio sana. Nasikia kuna offer za credit hapo, anasema acha kidogo niingie na mimi nionekane, ni mse sura. Wow, ukasema ujaribu bahati yako wewe pia, eh? Yeah. Haya, wacha niongee na Evans. Evans, habari gani? Poa sana Gidi. Uko pande gani bwana Evans? Sasa niko Karoleni. Ah, uko Karoleni hapa Nairobi, eh? Karoleni Giriama. Oh, Giriama, Karoleni Giriama. Aha, maeneo ya pwani yeah, kule. Haya. Kwa hivyo Evans na Gidi. Niambia bwana Evans. Mimi nadai credit ya juzi. Oh, wewe unadai credit ya juzi. Kwani mbona sijaona jina lako pale? Ulituma WhatsApp? Yani nilituma kwa WhatsApp. Hebu tuma tena kwa sababu watu wote ambao walituma WhatsApp tayari wamepewa. Wewe labda tulikusahau. Yeah, aya, tuma, try again. Aya, tuma sasa hivi ili uweze kupata. Na umeturahisishia kazi kwa sababu tulikuwa tumebaki na airtime moja kwa siku. Kwa hivyo Omar unapata airtime yako na Evans atakuwa anapata airtime yake ya juzi. Kwa hivyo bwana Omar una bahati sana. Nataka unitumie WhatsApp wewe pia kwa hii namba. Niwatumie credit yenu, sawa? Okay, asante sana. Sawa Gidi. Asante sana. Asante sana bwana Evans. Asante sana. Nashukuru sana. Haya. Hiyo ni zawadi ambayo napatia mashabiki ambao wanatumia app. Kumbuka hii app inakusaidia kuweza kutazama hii show live, waweza kuwatch show live kupitia app. Alafu pia waweza kupata mpenzi pale. Kuna click pale kwa dating. Ni unachagua yule mpenzi ambao namtafuta pale na mara moja mnaanza mazungumzo ikiwa mtapata fire. Fire inamaanisha kwamba umelikeiwa na wewe pia umemlike, mnaanza mazungumzo. Watu wa VIP nao wanaingia direct, wanaongea na mtu yote ambao anapata pale kwa app. Na haya yote imewekwa ili kwanza kabisa tuendeleshe show, alafu la pili tuweze kuzuia wale ambao labda nia yao labda ni kuchezea akili na mambo kama hayo. Lazima kuwe na vikwazo fulani ambaye inasaidia wale ambao wako serious ndio waweze kuwa pale kwa hiyo app. Na ningependa kushukuru sana wote. Sijapata kesi kubwa eti mtu amefanya makosa ama amefanya shida kubwa kwa app. Kwa hivyo so far na tume kwamba wengi ama wote ambao wanatumia app wanafurahia pale. Haya, ningependa tuanzishe show. Na unajua kama kawaida Wednesday huwa ni siku ya mazungumzo. Na sijui kama tayari umesoma hiyo topic ya leo. Sijui kama umesoma topic ya leo. Ningependa tuweze kuizungumzia. Ni topic moja ambayo nilitumiwa na shabiki mmoja ambaye ni mwanadada, na nikashangaa kama ni topic ambayo tunafaa kuizungumzia kweli ama tuifanye namna gani, kwa sababu huyu mrembo kuna madai ambayo alitoa ambayo hata mimi linishtua kidogo. Alikuwa ananiambia kwamba yeye kwanza kabisa anaishi hii maisha ya kuwa mpango wa kando. Yani yeye ni mpango wa kando wa mtu fulani, hakunitajia, lakini aliongea kwa WhatsApp pale. Na kadai eti, Gidi, unajua sisi kama mpango wa kando, ndio tumesimamisha ndoa nyingi kwa hii town. Alitumilo jina hii town. Kama sio sisi, hizo ndoa zingekuwa zimesambaratika. Huu ni mwanadada anaongea hivyo. Anasema kama sio yeye kama mpango wa kando, ndoa ya huyo jamaa ingekuwa imesambaratika. Kwa sababu, hao ndo wamesimamisha hizo ndoa. Na in fact anasema eti, huyo mwanamume akijaribu kuniacha ataachana na mke wake, na si kwamba mimi nitafanya chochote
Mimi pia nitaenda tu kando, lakini tukiachana tu na yeye hivi, hiyo ndoa yake imesambaratika. Nikajiuliza, inaweza kuwa hii ni kweli? Eti sometimes hawa mipango ya kando ndio wamesimamisha ndoa nyingi. Especially hapa Nairobi na maeneo mengine. Unakubaliana na hiyo statement ama hiyo ni porojo tu ya huyu mwanadada? Eti mpango wa kando ndio wamesimamisha ndoa nyingi. Ningependa tuenda mjadala tuweze kuzungumza hilo hilo. Naona tayari Tina anasema hiyo ni uongo mtupu. Ningependa tuwe na mjadala. Kwa hivyo nataka kuweka link. Huyo nani nani anasema hiyo ni juu. Huyo ni Masha anasema hiyo ni juju. Anasema hiyo ni juju. Kwa hivyo ningependa kuweka link hapo kwa YouTube, na tayari ndio hiyo nimeiweka hapo kwa YouTube. Uweza kuiklik na ikulete moja kwa moja hadi kwa show, ili uweze kutoa sauti yako, uweze kutoa maoni yako hapa kwenye show ya Unganisho, ili tuwe na mjadala. Ikiwa wewe ni mwanadada ambaye una ujasiri, labda uko wewe uko katika mpango wa kando na ungependa kuongea, usio na wasiwasi, ingia kwa show, uweza kutoa sauti yako. Na wengine ambao labda wanapinga maoni ya huyo mwanadada, pia wanaweza ingia kwa show ili uweze kutoa sauti yako pale. Na siji kwa nini mwanadada anasema hivyo, kwa sababu anasema eti kwanza kabisa au mipango za kando eti huwa wanapatia wanaume utulivu wa kiakili, na akirudi nyumbani anarudi akiwa ametulia, kwa hivyo anasema kwamba akitoka ama bila yeye yule mwanamke haezi kuwa na utulivu pale nyumbani. Hebu nipate maoni yako, naona baadhi ya mashabiki tara naingia. Kuna huyu anaitwa Francis. Francis, habari gani? Mzuri Giti. Umesikia hiyo statement? Yeah, at least it makes some sense. It makes some sense. Yep. How? Bila ameleza hivyo, it makes some sense. Yeah, watu wengine wakienda hivyo wakipata mpango za kando, lakini nyumbani ametulia wana mambo mingi. That's how it is. Anapeleka pressure ya familia yote kwa mpango wa kando. Kwa hivyo anatuliza mawazo, akirudi yako sawa. Wewe friend, najani kutuliza mawazo. Bora unaogadi kama wewe uko katika huo mpango. actually that's natural. Hii inafanyika hivyo. That's how it is. Najua watu wanaficha, but hiyo ndio ukweli wa mambo. Yeah. Najua ukienda mahali unastarehe kidogo, ukiwa sawa, basi unarudi nyumbani unatuza. Hata ukinyimwa chakula nini au na maneno, umeshiba, uko sawa. Hata ukinyimwa chakula hauna wasiwasi. Hauna wasiwasi, wewe umetulia, umelala tu, hauna maneno, hauna kelele. Lakini kama hauna, kama chakula na delay 2 minutes, uko na shida. Unasema huu mpango tabii namba yake imekwambia. Yeah, exactly. Ndio tu, but Gidi, mimi maoni yangu ni kwamba kwa jumla kwa hii kipindi, sitafuti mtu, lakini maoni yangu ni kwamba isavera na nice one. Mimi niko nje ya nchi, na huwa naiona most of the time. For the first time nimeingia leo and I'm very very happy. Unajaribu sana, unaunganisha watu kutoka kila mahali. Na sisi watu tuko nje, niko Western countries. We are very very happy and we are supportive of the program. Nashukuru sana. Sawa, endelee hivyo, na advice ikuwe kwa wingi, because watu wanaweza pendana leo na kesho wanasema ala, ilikuwa namna gani? So lazima wakuwe waambie ukweli. Ya ukweli kwamba hii inaweza fanyika, hii inaweza kosa kufanyika, but maisha lazima iendelee. Maisha lazima iendelee. Lazima iendelee. Kama watapendana zaidi ama watawachana, wajue sio mwisho wa maisha, watapata tena, watarudi waunganishwe na waendelee na maisha. Kweli. So people normally think that wakiunganishwa sasa lazima ikuwe a bed of roses. No. Life is not a straight line. Kweli. Sasa ni hiyo tu, Bigidi, nashukuru sana. For the first time nimeingia, hata nilikuwa mahali pa burudani, mastare, na kula chakula kidogo, nikasema acha nione Gidi anasema namna gani. Unaona niko kwa mall. Kwa mall. Na uko pande gani hapa? Hapo ni wapi? Niko Marekani, lakini niko kwa mall, nilikuwa nakula kinywaji kidogo. Karibu. Okay, thank you so much, Gidi. Asante. Na enjoy kinywaji, enjoy kinywaji.
Purity Owuor, naona unatembea tembea. Purity habari gani? Unanipata kweli Purity? Ebu weka nini? Umezima microphone yako. Naomba uwashe mic. Washa mic. Ili tuweze kupatana vizuri. Kuna vile umezima mic yako ama microphone. Kuna huyu mwenzangu Kobe, naona tare ameingia. Kobe habari gani? Gidi, wacha nisalimie mashabiki nyuma ya tent, wacha nisalimie all the subscribers on YouTube na mafans kwa jumla. Gidi, this is a very interesting discussion today kwa sababu ninaangalia na watu ninaangalia, nimesoma comment nikaangalia. And you know the good thing, Gidi, ni kwamba tukikuja hapa tunasema ukweli. And that is what the secret that is hidden behind a lot of relationship. Gidi, I have always said in this show, wanawake ndio wanakuwa, they are usually their own enemies. Wewe unakuwa mpango ya kando na unakubali kuwa mpango ya kando. And most of, unajua wanawake wengi wanakaa kama fisi. Wanafikiriaga utatembea na hiyo mkono ianguke ya kule. So most of the women wanasemaga, wacha nitegee hapa nyuma. Ile mbele ikilipuka mimi ndio tabaki nayo. Forgetting that the same thing might happen to them. So in a waga, is it a long term? Because at the end of the day, a relationship ni long term. So utapata kwamba, kama mwanamke anakuwa mpango wa kando, mbona asijihalalishe, ndio in case of anything. Because unajua dunia, you never know. Kesho kitu inaweza fanyika, alafu inaleta hizo issues. That's why we always have these issue, family issues ndani ya koti. Because wewe unataka ukaa hivyo, but sazile mwanaume amepata kitu moja ama mbili, wewe utakuja, sasa hata wewe unataka share. Because when, kama uko kwa hiyo mpango ya kando, kumbuka kwamba utakuwa na watoto. Hao watoto watataka baba na mama. Unaona? And you need to play that role. Na hakuna vile utazaa watoto waambie mimi ni mpango ya kando ya baba yenu. Unaona? So it is one of those technical things wanawake wanatakana wajue. It is either you are a slay queen, unacheza game yako na hautakuwa na responsibility ingine, ama unacheza mpango wa kando. Ndio, a lot of these people, now the reason why wanasema kwamba ati wanachunga nini mingi ni kwa sababu yeye anangoja ule bibi wa kwanza apatiane stress huko, alafu yeye akuje afanye massage. Unakuta wanaume wengi wanapenda hiyo. So mwanaume, there is no way you can be a fence sitter. So wanaume wanakuaga zile za anataka aende huko, alafu saa zile umemsumbua huko, anarudi anapata alternative nyingine. Shortcuts, Gidi, are always dangerous. So going back to the comment ya huyu mwanadada, eti ndoa nyingi zimesaidiwa na mipango za kando. Eti utapata kwamba mwanamume ambaye ana mpango wa kando, unapata kwamba pressure yote anapeleka nje, kwa hivyo ana utulivu pale nyumbani. Sijui kama that's a correct statement ama huyu mwanadada ameropokwa ama anaishi kwa maisha ambayo labda afikiri. This is a correct statement kwa sababu pia unajua saa zile umeweka chakula mingi kwa meza, unalemewa kukula. So yeye ameisema ukweli. Ukiwa na nini, you will always have an option ya kujituliza. Inaitwa shock absorber. Unakuwa na kitu kama shock absorber. Unakuta wanaume wengi, if they don't have mpango wa candles ambao wamekubali kuwa shock absorbers, atatoka, either atakuwa mlevi sana, ama ataenda huko nje na ataanguka palipabaya, which might destroy the whole house. Na unajua wanawake wanakuaga na mienendo tofauti. So labda anaweza ingia kwa nyumba na ule mwingine amekaa kaa umbu. Kazi ni kelele. Anaamua anatoka, anaenda huko kwingine kutulia. Wengine wana retaliate. Unasikia? Utakuta mwingine akipigiwa kelele sana, anaweza kuwa na hasira na inaleta vita ndani ya nyumba. Huyo mwanamke anatoka. So huyu mwingine, huyu mwenye anajua sasa stress ni mingi, atatoka aende apate pale pengine pa kutulia, na ule mwenye anampokea atamtuliza. Na itapunguza stress. Na unajua watu wengine saa zingine unakasirika alafu unapalafu kirudi maneno yamekuwa sawa. So anacheza piston. Ako hapa na ako hapa. Unaona? So inatuliza for some time, but it will not be forever. Because at the end of the day we are aging. Unaona? Na kuna watoto wataingia kwa relationship, na kuna vitu utatakana kusimama nao, kuna misimamo utatakana kusimama nao. That is a fact. But for short term sawa, for long term no. Okay. Aya, wacha niongeze wengine waweze kutoa maoni zao. Naona kuna huyu Irene. Kuna Irene yuko hapa. Sijui kama Irene ungependa kuongea. Irene, habari gani? Mzuri sana, Gidi.
Karibu sana kwa show. Umeshindaje siku ya leo? Nimeshinda poa, wewe labda. Mimi niko salama sana. Ungependa kuchangia mjadala? Yeah, okay. Me, I've been with a man 14 mm-hmm. years. 14 years, eh? Uh-huh. I'm a divorcee. Yeah, mm. I've been married before. Alafu nikakuja kwa the next, I got a man. But, Gidi, mimi hii story ya love. Mm. It's a bit tricky because I don't know. Kama utanielewa ni kuambie, as in for me, am I the mpango wa kando because there are other people coming into, yani ana entertain bado nikiwa, mi kumbe kwa akili yangu nilikuwa nimetulia. Wewe ulikuwa na jambo. I don't trust anybody right now. Kwa hivyo, wewe Irene unasema, ndoa yako ilisambaratika kwa sababu ya mipango za kando. Kabisa. Kwa hivyo auwezi sema eti mpango wa kando imesaidia ndoa yako, imeharibu. Imeharibu kabisa. Kwa hivyo mtu yote ambaye anaongea kuhusu eti mpango wa kando inasaidia kusimamisha familia ni muongo na anadanganya. Unajua Gidi, also it depends. Okay, I thought it depends on how men. I don't know how. I don't know. So, since unajua, maybe when I don't understand. You know, it's a very nikupenda kwako ama nini? As in umekosa nini kwangu? Yeah, but of course, even me, maybe I've never been mpango wa kando, but hiyo kitu utendeka na you know, as a woman, I'm okay. Let me just say my age. I'm 46. And I have grown up children. Wako moja ako 22 years na mwingine ndio huyu kidume hapa anapiga kelele hapa. Yeah. And huyu mwanaume nimekuwa na yeye 14 years. When I'm away at work, he bring another one inside. And I wonder you know, men, you have taught a lot, but I have taken something back because usinifanye ubaya, especially matters concerning roho ya mtu. Gidi, iyo maneno ya roho, please take care. Wow. Rob, Kobe, nikimsikia huyu, naweza mwita mama, ako 46 na ototo. Kwa hivyo huyo mama, vile amezungumza pale, you can tell that amepitia mambo mengi. Atingaa naona wengine wanaandika hapo kwa comments kwamba eti labda ametumia kitu na mambo kama hayo. Lakini unapata ni mwanamke ambaye amekuwa emotionally tortured, vile anazungumza na hata vile unamuona pale. Ningependa kuambia watu wa comment tafadhali. Unajua sisi wote tuwezi ongea kama Robert, mimi sisi wote tuwezi ongea kama Gidi, sisi wote tuwezi ongea kama Rehema. Kuna kitu kama stage fright, kuna vitu zingine. Kuna watu wengine pia wana ugumu wa kujiexpress mbele ya watu wengine. Na unajua sisi wote we are so different. So hiyo mambo ya kurun to into a blanket condemnation. Watu wa comment kidogo wapunguze chini. But looking at that woman, na nimemwangalia vizuri sana. That is a psychological torture kulingana na vile alikuwa naishi na mtu na kulingana na vile alikuwa na mtrust
na kulingana na vile alikuwa anampatia all the love that this guy needs. That is why kuna mahali amesema ni nini amekosa, nilimpatia, na it looks like nikiingilia deeply ni kama she sacrificed a lot. Pata mwanamke anakuambia hivyo, and that is why nimekuambia vizuri sana, the biggest problem ni wanawake wanakuwa their own enemy. Mtu anaamua kucheza game palipopote. Unajua when you're playing soccer kuna number different. When you're defending yourself, always kuwa, unaweza kuwa attacking midfielder, unaweza kuwa attacking defender, but the fact remains that wakati unacheza, you can never play the same number kila mahali kwa game moja. Lazima ukuwe na ukuwe na nini moja. But the biggest problem na hao watu, na ndio tumeona sana, ni kwamba yeye anataka kuwa to anything. Anataka kuingia na kuwe anything, which actually has been a big problem and tunaipata sasa hivi. Unajua nilisema when you get into a relationship, don't play the second fiddle. Kuwa na terms zako na condition. That is how you're going to survive. Otherwise, ukiamua kucheza na hakuna vile unaweza kuwa fence sitter. Unless kama umekubaliana kwamba wewe ni wanitwaje, umeingia katika ndoa ya polygamy. When you go into a polygamy, that is a legal thing. Hata sheria ya Kenya nakubali saizi. Utakuwa unajulikana kila mahali. Hata in case anything happens, Gidi, you'll be in a very good platform. Utakuwa umesimama mahali. Aya, naona Shiro. Shiro, habari gani? Karibu sana kwa show, Shiro. Thank you very much, Gidi. Ebu, microphone, mic. Where's your mic? Karibisha. Let her mic in domo, ili tukupate vizuri. Aya, unanisikia? Aya, nakusikia sasa, Shiro. Hakuna ve unasema ni mpango kando ati ndio inaleta suluhu kwa ndoa. Haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Ni suluhu ati huyo mpango kando ndio analeta ni. Ina inapotea potea. Kuna shida ya network yako kidogo. Wacha nikupatie muda urekebishe. In the meantime wacha nikaribishe Rema. Rema, karibu sana kwa show. Asante. Kwani huko na bari umeingia kwa show Rema jamani? Gidi, unajua Rema anatumianga show kama kio. Sasa jiangalia kwanza. Tengeneze kio. Na tayari ameingia kwa show Rema. Asante. Hamjambo. Hamjambo Rema. Jambo. Yeah. Nimesikia. Na kwanza ningependa kusema anyway, huyo dada alikuwa hapo mbeleni nimeona anaitwa Irene. Hizo ndio effects ambazo mpango wa kando wanaletea watu kwa nyumba. True. Depression. Mpaka kuna wengine wanafikia mpaka kufika wakati wanakuwa wenda wazimu hata. Kwa hivyo kusema mpango wa kando ati inasaidia, hakuna sijawahi kusikia mpango wa kando inasaidia. Mpango wa kando ni kama pombe. Unaona ukiwa na shida, utakimbia kwa klabu kukunywa pombe. Ndio usahau shida zako, lakini shida zako ziko pale. Bado ziko. Unaona? Bado ziko. Utaenda utakunywa, utastareheka saa hizo, utajisikia uko hai, uko juu, uko kila kitu. Lakini shida zako zilikuwa tu zimekuwa suspended kwa muda. Utazirudia tu ziko pale pale. Huyo mpango wa kando ni hivyo. Mpango wa kando wakati anaingia katika maisha ya mtu, anazuia watu kufanya suluhisho nyumbani. Huyo mwanaume anakosa nafasi ya kufanya kutafuta solution ya problem zako nyumbani. Kila mara anakimbia kwa huyo mpango wa kando, lakini zile problem bado ziko nyumbani, hazitawahi suluhishwa. Kwa sababu ya huyu amekuwa ni hindrance ya kuzuia suluhu zipatikane. So hakuna siku mpango wa kando imewahi kuwa mzuri. Hata tukisoma Bible inasema chochote ambacho kitatenganisha wawili Mungu ameunganisha ni kifo. So mpango wa kando mimi nachukulianga kama kifo. Yeah. Okay. Hata kuna shabiki moja naona ameandika message hapa, anasema my friend died because her husband had mpango wa kando and the husband married that mpango wa kando.
Kwa hivyo hawa wasichana ambao labda kama huyu ambaye alinitumia ujumbe akisema Gidi, do you know that sisi Mpango wa Kando ndio tumesimamisha ndoa hii town, eti bila hao au ambao kwa mahusiano wangeachana na mabibi zao, eti hao ndio wanatoa pressure kwa hawa mabwana, ndio maana wanarudi nyumbani wakiwa wametulia, wakiwa tulivu na ndoa yao imesimama. Ati mpaka anasema nikiachana na huyu jamaa sasa hivi anaenda kuachana na bibi yake pia. Can you imagine such a statement? Hakuna kitu kama hiyo, kwa sababu Mpango wa Kando ni vile tu nimetangulia kusema, hata Robert alikuwa amesema vizuri sana. Mpango wa Kando ni kama afisi yenye huwa inafuata mtu wakati anatembea, inaona kama mkono itaanguka chini. Unaona? Na mkono kuanguka ni kama huyo bibi sasa anakufa, alafu wewe unapata nini? Unaingia hapo. Unaona? Wanawake wengi Gidi wamejitia kitanzi kwa ajili ya Mpango wa Kando. Eni wacha niseme ukweli, sisi wanawake, sisi ndio adui yetu sisi wenyewe. Wakati msichana mdogo anaona nyumba yangu imesimama, ana make sure ameanza kuingia, hata kama ni bwanangu atakimbia kumtongoza. Anakubali haraka sana, na anakuwa sasa yeye ndio anajaribu ku take over kila kitu. Na mimi kwa ajili nimeinvest a lot in this marriage, nimeinvest energy yangu, nimeinvest pesa zangu, nimeinvest miaka yangu yote hapa. Ninashikwa na depression, ndio nashindwa ninatoka niende wapi, hawa ni watoto, hii investment yote tumetafuta na huyu mtu, anaenda kutafuta wasichana maybe hata warika lao watoto wake. Hiyo kitu inauma, mpaka unaona mama anafikia mahali anachukua kamba anajinyonga. Mwingine anashikwa na depression, anashikwa na magonjwa hata haieleweki ni magonjwa ina gani. Unaona? Kama huyo mama ameingia kwa show Rehema. Ukimwona kabisa unaona she is depressed, ako psychologically traumatized. Gidi, na unajua one funny thing na hawa Mpango wa Kando. Wakati amekushika anakuambia mimi nakubali tu bibi yako lakini usishike mtu mwingine. Wanakuambia hivyo. So unashangaa tena. Anakuambia hivyo. Yaani afadhali bibi yako lakini si mwingine. Usikuwe na mtu mwingine tena. Unajua Gidi kuna patanisho uliyaifanya ni ya kitambo kidogo. Msichana alikuwa amekubali kuwa Mpango ya Kando. Lakini alikuja kuudhika na huyo jamaa yake wakati alimpata kuna mtu mwingine tena kwa nini? Sasa akakuwa na wivu akasema kwani ni wangapi? Lakini anajua bibi. Lakini hajulikani. Na alisema huyo, unajua hata wewe mwenyewe ulimwambia huyo ni mzee kukushinda, kwa sababu mzee alikuwa karibu 40 something, yeye alikuwa 20 something. Hata kama mimi msiniitie huyo msiponyo, huyo ni jamaa yangu. Lakini utungu yangu ni nimempata na watu wengine. So unapata pia they are not real. Kwa sababu wao ni kama tu fisi. Nimesema tu wanangojeka mkono, yeye ana nia kwamba atapenya katikati yao na hataonekana. Wow. Yeah. Wacha nikaribisha baadhi ya mashabiki. Sijui kama Shiro link yako imekuwa sawa. Shiro waweza kuzungumza? Tupate kama link. Nanisikia? Tunakusikia Shiro. Hebu ongea. Oh, mimi nilikuwa nasema hakuna vile Mpango wa Kando anaweza kuatimia na leta suluhisho kwa ndoa. Kwa sababu kama okay, first mimi naweza laumu mwanaume huyu bwana wangu. Kwa sababu nikiwa nimekosea ama nimefail to participate in my part, unafaa unielewe. Hakuna vile unaweza enda ati kutafuta suluhisho. Kama ukiwa mgonjwa, unatoka unaenda kwa daktari, unamwambia mashida zako, unamwambia pahali wewe ni mgonjwa, anakutibu. Ona mimi usinieleze, uniambie Shiro, mbona hapa na hapo unafanya hivi? Na kama hiyo nimekataa kufanya hiyo kufanya venye unataka, badala ya kuenda kwa Mpango wa Kando, si umlete basi akiwa bibi wa pili, kama hiyo tu ndio utaona hiyo yeye ndiye tu dawa. Kuliko kwa Mpango wa Kando. In marriage, all, yani ile naweza sema it's all about loyalty. Hiyo ndio tu inaelewa mnaenda kuleta Mpango wa Kando ama nini ama nini. Lakini kukua na Mpango wa Kando sio suluhisho hata kidogo. Asante sana Shiro. Zara, sije kama wewe uko tayari kuongea? Naona umeingia kwa show. Habari gani Zara? Nzuri, sije wewe Gidi? Niko salama sana. Unafuatilia mjadala, ungependa kuongea, kutoa sauti yako? Nataka kuongea kwa upande wa mimi ni kama hao
mpango wa kando. Wewe ni kama mpango wa kando. Haya, tuambie basi. Kiukweli huwa tunastarehe naam. Lakini yani ni kama tunatumiwa kama chombo cha starehe. Yani sisi ni watu wa vitulizo vya mabwana za watu. Hakuna kitu tunapata. Mwisho wa kisho watu tunaachwa tu. Yeah. Kwa sababu ishawahi nitokea, nishawahi tembea na nilikuwa najua huyu ako na mke wake, lakini nikajiingiza hapo. Nilikuwa tu tunaona tu ni starehe cause bibi yake sijui kama walikuwa na mashida gani, lakini ni kama sijui vile amezaa, ako na watoto, ni hawezi kutoka wakaenda kama ni baharini pengine na watoto, ama vile bado ni kijana kijana anajisikia aende kama ni maclub. Hana ule uhuru, yani anataka aende na kisichana vile hapo wakati bado alikuwa ni kwa msichana, msichana sijazaa. So ni kama yani wanatutumia tu kutuliza nafsi zao cause mwisho wa kwisho hakuna vile ataacha bibi yake. Hiyo kitu ni, ndo nilijifundisha. Nilifanya vituko vyangu vyote venye nilitaka kufanya, lakini hakuna siku aliacha bibi yake kwa sababu yangu. Na mwisho wa kwisho niliachiwa zawadi ya mtoto. Na hashughuliki tena mtoto, ilibidi niache mtoto wangu, sasa hivi niko nchi za Arabu na ushavyo. So hakuna kitu naweza kusema ati side chicks sijui huyu amesema sijui ni nini. Ni kitu nimejifunza, yani ni kupoteziwa muda tu. Hakuna kitu mtu anapata. Tunapoteziwa muda, tunatumiwa. Pengine kuko na wanaume wazuri wa vulana ambao wako tayari kutuoa, lakini hatuwaoni kwa sababu hao ni mabwana za watu, wanatupatia pesa, tukiwa na vitu wanatufanyia. Hakuna kitu tutaomba kwao tukose. So tunaona hao ni bora, kumbe tunapoteziwa muda wetu, na kuna watu ambao wanaweza kutuoa na tukaanza na hao maisha. Mwisho wa kwisha ndio hivyo, unakuja kuacha uko na mtoto, ama pengine anakuja kuacha yuendelea na mke wake. Pengine walikuwa na mashida fulani na mke wake, hawakuwa vizuri. Alafu pengine walikuja wamekaa, wameongea, wameelewana, wamejua makosa yao, wamesameana. Wao uko huko kando unaachwa na watu wanaendelea na nyumba yao. Labda nikuulize Zara, ulikaa na huyo jamaa katika uhusiano wa mpango wa kando kwa muda gani? Nilianza 2017. Tukaendelea 2018 kama mwezi wa 10 ndo nikaja nikajishtukia niko na mimba, na ndo hapo kisirani kikaanza sasa. Unanipata? Nakupata. Link imeleta shida kidogo. Unanipata? Mimi nakusikia. Nakwambia nilianza naye 2017. Lakini ilipofikia 18 nilipojihisi mimi ni mjamzito, hapo ndo shida ilianzia sasa. Unanisikia? Nikushangaa, tunashangaa tu, eh? Hivyo ndo iko. Mimi nimesikia vibaya penye huyo amesema. Kwa sababu mimi nilijifunza, nilitumiwa. Nasema nilitumiwa. Na ndio maana hakuna kitu nilipata. Na ndio maana nakubaliana nayo nikisema kwamba umefanya vizuri kutokea kuambia. Unajua kuna watu wengine saa zingine ukiongea wanasema ah, wewe unaongea hujai kuwa hapo, unaongea hujui, unaongea. Unajua uzuri. Mimi naongea story yangu. Siongea story ati mtu fulani ilitokea, mimi naongea mimi. Mimi. Jina si langu hapo, lakini hiyo ndio kitu yenye napitia. Nilipata bwana wa mtu, hakuna kitu nilitaka kwake nilikosa. Lakini mwisho wa kwisha niliachiwa zawadi ya mtoto ambaye sasa hivi ni wangu. Hatumii hata jina la babake, upande wa kwa kina babake hajulikani. Unaona? Na yeye hakuna bibi yake tu kila... kwa sababu ulikuwa unafichwa. Hata yeye hujulikani upande wa babake, jua alikuwa anakupita. Wewe ulikuwa just a sex toy. Mahali ya kujituliza. Unaona? Na mipango ya kwanza mingi iko hivyo. Wakati huyo mwanaume anakuwa sober, matatizo yake ya nyumbani anaweza kuiface, wanasuluhisha na mke wake, wewe unaachwa mata. Pengine unaachwa, unaachiwa mtoto, unaachiwa ugonjwa. But anarudi kwa mke wake, anapelekea mke wake ugonjwa na anapeleka matatizo mengine nyumbani. Unaona? Na unajua sasa wakati tukiwa katika hiyo hali, tukiwa katika hiyo hali, hata utuambie vipi huwa tunaona kama wanatupigia makelele, huwa hatusikii. Yeah. Lakini ikishakupitia, ikishakutoka sasa ile ukija ukizunduka kwa umebakia wewe kama wewe. Ndio sasa unaanza Rehema aliniambia, Kobe aliniambia, ndio umeshachelewa. Ndio umeachiwa mtoto, mtoto anataka matumizi siku, na unajua kila siku hali za mtu akiwa kwa show, kila siku nikiwaambia kwa show wananiambia sharing is caring. Yes, sharing is caring, but
After sharing is caring, after that caring, umefanya caring, umeachiwa mtoto, unapeleka mtoto wapi? After that caring, after you have cared too much, umecare about this married man too much, this married man will never leave wife wake kwa ajili yako. Hiyo ndo kitu nilijua. Familia yake, watasimama na mke wake. Familia yake watasimama na mke wake. Hawakutambui wewe. Nakwambia nilifanya kila kitu. Hata mwisho kujipeleka kabisa kwa baadhi ya wengine. Kuambia mimi ni mtu fulani na mnamuona huyu, huyu ni mtoto wa fulani. Lakini hakuna vile nilisaidika. Hakuna vile wangeenda wakawambia. Japokuwa dini yetu inaturuhusu. Lakini mume mwenyewe hakuwa tayari. Alisema mimi sijajipanga, mimi sijakuwa tayari. Sawa, nikosa nilimekosa na nimekosea, lakini mimi siwezi kumuoa. Sina huo uwezo. Ningejilazimisha. Ndio ninaambia wanawake. Ndio ninaambia wanawake saizi. Mafisi yuko nje ni wengi. Wewe kama umechukuliwa na mwanaume juu uko na figure, maintain hiyo figure. Kama ni sura, maintain hiyo sura. Kama ni, ni majukumu, maintain hiyo majukumu. Hata kama kuna shida kidogo kidogo, kawaida maisha inakuwaga na hiyo shida. Lakini tusiyaipatia watu nafasi ya kutoka nje. The reason is the other time unajua watu walikuwa na concern ya age nini na nini na nini. Kulikuwa na shida kwa sababu ulikuwa unapata ukioa mwanamke ambaye ni mkubwa sana. Akuwe ni kama mama kwako na wewe ni kijana na unataka kwenda na vijana wenzako. Hakuna vile utamleta. Kwanza unaogopa ridicule. Watu wakambia nini? So unatafuta spare part ya kutimiza hiyo outing zako. Unaona? So ukipata hiyo spare part ndio unapatikana sasa, hizo ndio shida ambazo unapata. Na unajua wakati unachovia chovia sali, utaendelea kukula kula na huko ndio sasa utapata nyuki yako. Ndio hivyo. Kwa hivyo mimi nimeachwa na mtoto. Wewe nilibakishwa na mtoto, nikateseka, nikaacha mtoto wangu Kenya na miezi saba. Ikabidi nisafiri ili niangalie mtoto wangu, kwa sababu hakuna msaada nilikuwa napata kutoka kwake. Na mpaka sasa hivi akona bibi yake na wanaishi vizuri tu. So mimi ndio ni mjinga niliyetumika. So huyu ambaye yuwasema ati si ma side chicks ndo vitulizo vya roho, sijua akitoka yeye hata hakuna ndoa imevunjika, mimi mbona yangu haijavunjika? Pengine huyo mke Mungu amchukue. Hapo pengine unaweza kulewa, lakini akiwa yuko pale na wewe ni mwanamke tu. Lazima hakuna vile si rahisi aachane na mume wako kwa sababu yako. Wewe ni nani? Mimi huwa nasema tu pengine ako na mashida zake. Na pengine sisi tuna ile shida, tukishakujua wewe mwanamume mapungufu yako, yani kujua wewe ukija nikikufanyia hivi, nikikupikia hivi, pengine mke wako hana time na wewe. Pengine ni mke tu hana time na yeye, amezaa, akija pengine ananukanuka maziwa ama hamshuhudiki chakula kiko moto, kiko baridi amwaki moto. Sasa akija kwangu namkaribisha, namweka vizuri, nampikia chakula, anakula pale kiko moto. Yaani anakuta ametulia. Lakini anakaa tu pale kwa masaa. Ikifika utamwona anaangalia time, "Oh, wajua mimi nachelewa. Mke wangu sasa anakuacha hapo, anaenda kwa mke wake." Wa, okay. Nimeshukuru sana Zara, usiondoke kwa show, bado tunakuhitaji uweze kutoa hisia zako hapa. Ningependa kukaribisha wengine na tutakuwa tunakuuliza maswali hapa na pale, kwa sababu wewe umepata ujasiri kuingia kwa show na ukasema kwamba ulikuwa mpango wa kando, lakini umepata kwamba haina faida yoyote pale. Na nafurahi sana kwamba umeweza kuelimisha wengi na pia uweza kueleza wale ambao wanafikiria kwamba eti yao kama mpango wa kando eti ndio wameweza kufanya labda familia ziweze kusimama. Wanajidanganya. Sawa, mimi kuna kitu nafanya hapa, lakini ukiniita nitasikia, nitaendelea. Sawa. Haya. Karibu sana Zara, na thank you so much. Rehema, unasemaje kuhusu Zara? Umemsikia bila huyo ameongea ukweli mtupu. Amesema tu mpango wa kando ni kitulizo, ni kitu ya bila tu. Nilikuwa nimetangulia kusema mpango wa kando ni kama mvinyo, ni kama pombe. Mtu akiwa na shida zake anakimbia kwa club anakunywa ndio sahau nini matatizo yake, lakini matatizo yako pale pale. Siku ile huyu mtu atakuwa soba, akae chini afikirie bila kukunywa hiyo pombe, ataweza kusuluhisha matatizo yake. Na akisuluhisha matatizo yake anaachana na hii pombe. Akisuluhisha matatizo yake na mke wake anaachana na wewe mpango wa kando, anakuacha. Zara aliachwa na akaachwa na zawadi ya mtoto. Unaona? So mpango wa kando, hakuna mpango wa kando inasimamisha nyumba. Mpango wa kando ni kubomoa, inabomoa nyumba. Hakuna raha wanaleta kwa nyumba.
huyu mwanaume ndio atakuja, akikuja nyumbani, wakati amekuja nyumbani ametoka kwa mpango wa kando ametulizwa huko, akikuja nyumbani haongei na mke wake, anakuja analala. Mke wake anaendelea kukua depressed. Ni raha gani, ni suluhisho gani basi ameleta? Kama analeta suluhisho, kama analeta suluhisho, huyu mwanaume angekuja nyumbani, wakae chini waongee na mke wake wafurahiane na maisha iendelee vizuri, nyumba ikue na furaha, but still wakati mwanaume yako na mpango wa kando, nyumba bado matatizo yako pale pale, kama ni hasira ziko pale pale, watu hawaongeleshani, watu wafanye nini? Huyu mwanaume tu ndio anakimbia because some men are so selfish. Hataki kurekebisha kitu kwa nyumba. Yeye anaenda anapata tulizo peke yake, lakini hajali feelings za mke wake. Hajali mke wake kama anapata tulizo. Unaona? So mpango wa kando hakuna kitu inasaidianga. Ni kubomoa tu, anaendelea kubomoa na wanaendelea kuua roho za wengine bure. Haya, kuna baadhi ya mashabiki naona hapa backstage. Sijui kama kuna mtu ana maoni tofauti. Ningependa kupata mtu ambaye ana maoni tofauti kwanza kabla nipatie wale ambao wana maoni kama Rehema na Kobe. Inua mikono kama uko backstage na una maoni tofauti. Naona nani? John Farida, wewe una maoni tofauti kweli? Nataka yule ambaye ana maoni tofauti. Kuni bwana nani? Ndeka. John Ndeka. Bari yes. Kani? Salama sana Mr. Gili. Haya, hebu ongea. Mimi naongea kwanza na kupongeza kwa sababu unajua saa nyingine unajaribu kujenga familia kwa njia nyingine watu hawajui. Lakini tukija kwenye ukweli, mimi naweza nikasema saa hii labda kwa upande wa sisi wanaume, labda mwenye saa hii ana mpango ya kando, labda babangu mwenye amekufa. Lakini mimi acha nikuambie. Mimi nataka niwaambie watu tusilaumu mpango wa kando. Mimi naweza nikasema hawa watu ni watu muhimu sana, na wale watu wanaweza akawa ni mmoja kati ya watu wanaochakata kwako ikae vizuri. Acha Rehema kutahamaki. Mimi nakwambia kweli. Ni mmoja kati ya watu unajua sisi kwetu Masaini mpango ya kando ilikuwa ni kitu ya maana. Mpango ya kando kwetu sisi tunakataa tu kwa mtoto wa shule. Ama mtoto mwenye hajaolewa. Unanielewa? Lakini mpango ya kando unaweza wacha nikujibu tafadhali. Hebu kwa Masai hiyo ikuangi mpango wa kando. Kwa Masai ni substitute ambayo ni mwanamke ambaye hata anajulikana na ukoo kwa sababu Wamasai wanaruhusiwa kuoa wanawake wengi. Subiri nikuambie kwa sababu mimi ni miongoni mwa hao watu. Subiri sasa nikuambie mpango ya kando ni watu muhimu sana. Mimi ndio ninayekuambia, unaweza ukawa na mzee ukasaa naye watoto kisirani, ukapata kama mtoto kamoja ya nje yatakuja kukusaidia baadaye. Acha kuna dinazi. Mimi nakwambia Rehema dada yangu, acha nikuambie ukweli uliopo. Mpango ya kando ni watu muhimu sana. Na mimi nakwambia acha kusema na mambo na Wamasai wako hivi, na mimi ndio ninayekuambia kwetu Masai unaruhusiwa kujenga mpango ya kando kwa mke wa mtu. Maana yake ni nini? Ili umzalie, na ujue hata kwako kukutagua na mpango ya kando utazalishiwa tu mtoto. Ile kitu mimi nakataa tu mpango ya kando ambayo inakuja kusababisha mtoto wa wenyewe baadaye anakosa. Kama huyu dada yetu aliyetoka sasa hivi amekuwa na mwanaume wakati hana mtoto, wakati alipata mtoto yule mwanaume alimtoroka, na ndoa nyingi zinakuja kuingia kwenye misukosuko baada ya tu pale mwanamke anapopata mtoto. Unamwona tena yule mke wako hakufai. Unaona sasa? Unaanza kutafuta mahali ya kwenda kutuliza roho yako. Na usipoenda kutuliza ile roho yako ndani ya hiyo nyumba, mtajipata tu mkiweka kisirani, kwa sababu huyo dada alitoka sasa hivi ameongea vizuri. Mimi nina mpango ya kando, kwa nini nifiche? Wewe unafika hapa kwako, ile kisirani unapata bibi yako nayo, kule vile unatreatiwa, unapokelewa vizuri, huku kwako ni kama mnapiga makofi kanisani. Sasa si afadhali kule unaenda unapokelewa vizuri, unatuliza kisirani, unakuja kwa hiyo nyumba? Sasa mimi niwacheni niwaambie hizi vitu tusilaumu. Hawa watu mipango ya kando ni muhimu sana sana sana. Na tusiseme saa hii Gidi mahali ulipo isemekane ati kila mwanaume amshike mke wake. Wewe unafikiri Gidi utashikwa na wanawake wangapi saa hii? Tusidanganyane hapa. Hapa saa hii mwanaume akiambiwa kila mwanamke shika mume wako, unafikiri saa hii mimi nimewadanganya wangapi sijaoa? Dembu tu watu wa ukweli. Hawa watu wanawake ni wengi, tukubali ni wengi, na wanastahili kuzaa kama hawa wenye wameolewa. Hawezi. Mungu alisema nendeni mkazae muijaze dunia. Wao watakaa bila kuzaa?
na wanaume wako wachache. Mpango ya kando ni watu muhimu. Mimi usiseme eti wanabomoa manyumba. Wewe mwanaume unayeenda pale ukifikiria unaenda kubomoa kwako, wewe ndio mjinga. Lakini mwanamke wewe saa hii kama hujaolewa, wewe ni msichana wa kike, sikushauri uingie katika mahusiano ya mpango ya kando. Ili hali unajua kabisa kwamba huyu mwanaume ni mtu ana familia yake, ako na kwake. Badala ya wewe kutengeneza maisha ya kuja kuwa na kwako, utafute kijana wa rika yako, wewe unaanza kutengeneza urafiki na mtu kama mimi ambaye nimekomaa kimaisha, ama mwingine amekomaa kimaisha yako na kwake. Mimi hiyo kitu kwa kweli siungi mkono, lakini mpango ya kando tusiwaache. Hawa watu ni muhimu sana. Anajicontradict mwenyewe. Mimi kwa upande wa kike ndio nimesema siwezi kubali. Mtoto wa kike hapana. Lakini naweza nikajenga mpango ya kando na mwanamke mwingine tofauti. Aliyeolewa ambaye yuko ndani ya ndoa anajua nini, atamficha mume wake mambo mengine kama ninavyomficha mke wangu mambo mengine. Lakini mtoto wa kike hapana. Kwetu Masaini ukija uwezi ukapata msichana hajaolewa. Kwa nini? Hatujaruhusu kitu kama hicho. Tumeruhusu wanaume waende kwa waka wa wenyewe. Okay. Na wakati nimesema Wamasai hawana mpango wa kando, mbona umepinga? Unafikiri mimi sijui sijakana Wamasai? Nimekana Wamasai. Wamasai hawana mipango ya kando. Wamasai kitu wanafanyanga, wanaingia katika boma za wenyewe. Wanazaa kule, wanapanda mbegu katika boma zingine, lakini si ati anaweka mpango wa kando mahali. Ngoja nikutengenezee, kwa sababu ninyi ndio mnaharibu mila na desturi yetu. Mimi sasa nakueleza ukweli uliopo na muache kutuweka katika mazingira ambayo hayana maana. Subirini sasa, kwa sababu hapa naona inaangaliwa na watu wengi. Usiharibu mila na desturi yetu sisi. Kwetu Gidi iko hivi. Wewe mwanaume ama wewe mwanamke uliyeolewa ama mwanaume uliyeoa. Unaruhusiwa kuoa mwanamke ama zaidi ya mmoja ama wawili kulingana na uwezo wako. Mpango ya kwando kwetu ipo na ipo kabisa na inajulikana, hiyo ni kitu imehalalishwa. Kwa njia gani? Yule mwanamke mafunzo anayopewa na wanawake wengine, anaambiwa usizae na mume wako watoto, msimalize mbegu kutue ati wewe umemaliza watoto na mume wako. Unaweza ukazaa kisirani. Kwa nini wanawaambia hivyo? Kwetu Gidi kuna namna mtu anaweza akafanya, tuseme mtu akaiba. Nanielewa? Kwetu kuna kitu inaitwa kupasua chungu. Ina maana ile chungu ikipasuliwa, kama kitu ya mtu imeibiwa, watoto wako wote wanakufa. Yule mtoto atakayebaki ni yule aliyeletwa nje. Anabaki kujenga nini? Kujenga ile familia. Na tumeona wengi sana wamama wengi wamezaa watoto. Saa hii wale watoto wametoka nje ndio wanawasaidia. Unaweza ukawa na mwanaume kisirani, anakuzalia tu vitoto vichwa ngumu. Yaani hawaelewi chochote. Hii ya nje ndio inakuja kukusaidia baadaye. Nataka mfute mahali mnasema Wamasai wamehalalishiwa mpango ya kando. Kwa Wamasai, wewe ile kitu wewe unasema, uwezi ukakubali saa hii mimi niingie ndani ya nyumba ya mtu ambaye anajua niko kwake na akavumilia. Hiyo kitu haitawezekana, ila nitaingia kwake kwa kujificha. Hatujahalalishiwa mpango ya kando ya kwenda tukuseme eti sasa niko kwa Gidi na Gidi anajua niko kwake anivumilie. Tutauana. Hiyo kitu hapana. Haya, John Decker, nimekuweka backstage, tulia kidogo, labda nikaribishe wengine pia waweze kuchangia, lakini ni vizuri kupata maoni ya kila mmoja na maoni tofauti, au ni maoni yake, na ndio maana hii ni inaitwa debate, ni mjadala, watu wanaongea, kila mtu anatoa maoni yake pale, na ndio maana nilikuwa nimuuliza mwenye na maoni tofauti pia aweze kuingia kwa show, na amepata nafasi, ameongea pale. Labda nilete Yusuf na Farida kwa wakati mmoja waweze kuongea. Ladies first, Bwana Yusuf. Absolutely. Yeah. Farida, maoni yako ni yapi kuhusu mjadala? Yani nimeteka hadi point zote zikatoweka. Weka microphone karibu. Microphone karibu. Nimeteka point zote zikatoweka. Umecheka mpaka ipotea. Sasa nilikuwa nataka niseme hivi. Of course, Gidi, unajua mimi siwezi nikasupport mambo ya mpango wa kando. Lakini kitu ambacho huyu ndugu anataka kuleta, tuwezi ita sana mpango wa kando. Kuna zile ambazo situation inasukuma familia fulani tuseme. Hiyo sidhani kama tunaweza ita mpango wa kando, kwa sababu kwa mfano kama mwanamume, kuna zile sehemu ambazo unapata mwanamume anaoa lakini hana uwezo wa kuzaa. Alafu sasa jamii inajua. Ikishajua wanaongea within jamii, alafu wanaamua aende akazalishe
kutoka kwa jamii fulani, ama atafute mtu akamzalishe, bali asilete huyo mtu, lakini atakuja kuchukua watoto, iwe tu kwamba ni yeye amezaa. Sasa mwenye anazalishwa ni mke, si mwanamume ndiye anatoka, unaona? Lakini familia inajua kwamba hao ni watoto wake. Kwa hivyo I think hii huwezi kuwa zini mpango wa kando. It's just a situation ambayo inalazimisha familia ama mume akatoka akaenda nje. Unaona? But mpango wa kando ni ile ambayo mtu anakuwa katika mahusiano ambayo hata mke wake hajaruhusu, hajui, hata huyu mume hawezi kuwa na ile courage ya kumwambia. Ila ukipata amemwambia, ni ule wale wanaume wanakuwa like I'm the man. Sasa hataki kujua feelings za huyu mke wake, anakuja tu na atasema liwe liwalo chenye huyu mwanamke atajifanyia, hataki kujua, lakini anakuwa naye. Unaona? Hiyo sasa ndio hizo mpango za kando. But hii situation ambayo mtu anaenda anazaa kule kwingine, I don't think ni mpango wa kando. That was my view. Okay. Jamal Yusuf, karibu sana kwa show. Wewe ungependa kusema nini? Asante sana. Kitu moja kwanza, Mr. Gidi. Kwanza mimi kitu inaitwa mpango wa kando, I will never agree that. Mimi kwanza ni Muislam na tumekubaliwa tuoe wanne. Kwa sababu gani? Kwa sababu isitokee mambo ya mpango mwingine. Na nimeangalia mila nyingi sana za Kiafrika kabla mzungu hajakuja kwetu, walikuwa wanaoa more than one wife. Na kumaliza utata wote ni kwamba wanaume waweze kuoa zaidi ya mmoja. Unaona, mwanaume akiwa na zaidi ya mmoja hata kuwa na nguvu ya kwenda kwa mpango wa kando, ni afadhali nifanye halali nioe wanne ama watatu kuliko niende kwa mpango nje. Unaona? Sasa solution ni nini? Mpango wa kando kwanza uwezi kuisha paka binadamu, yani hiyo kitu itakuwepo tu. Unaona? Itakuwepo kwa sababu gani? Kwanza sasa hivi Waafrika wamesahau kitu inaitwa dini. Tumekuwa we are so westernized that in where I live to have a second wife is illegal. Yeah? Illegal. Is illegal. Ukishikwa unaweza shtakiwa kuwa na mke wawili. Lakini you can still have a mystery. A mistress, Yeah, you can have a mistress which you're hiding, but you can have only one legal wife, only one. Ndo sheria inasema hivyo. Lakini sasa kuna mpango wa kando kibao, una watoto single mothers wengi. Unaona? Hata wengine hawajui baba zao. Unaona? Mimi nadhani the solution bana ni watu warudi either kwa mila ama kwa dini. Watu wanaume waweze kuwa mila ama dini, tuweze kuoa zaidi ya mmoja. Mwanaume akiweza kuoa zaidi ya mmoja, kama anaweza watosheleza kimali, ki feelings, vitu vyote hivyo unaangalia, sio kwamba eti upande moja tu. Lazima uwe na financially capable and you have to be capable of feelings na health wise. Unaona? Hapo tutakuwa mzizi utakuwa umekatika. Kwa sababu kama nina wake watatu, moja anaishi Sicily, mwingine South B, nitakuwa na mpango gani ya kwenda kwa mpango wa kando kweli? Will I have time to go for mpango wa kando? Never. Yeah. I think I think kitu ambacho ndugu anaongea ya inaleta sense kiasi, kwa sababu ikiwa wewe ni mwanaume na unaona ya kwamba kuna mambo ambayo mke wako maybe kwa ana udhaifu fulani, unaona? I think ile kitu mtu anafanya ni uoe kihalali kama una uwezo. Uoe kihalali mke wako, na hiyo haiwezi fanyika tu kighafla. Lazima ukaishe mke wako chini, umueleze, aelewe kwamba yenyewe sababu ya hili na hili itabidi nimruhusu. Kwa sababu kuna magonjwa labda nyinyi wawili mnakubaliana kwamba heri labda ndoa ya wake wengi kubaliwe tu, iwe ni kama sheria ama labda ikubaliwe kama utaratibu, hata ingawa ipo, lakini iweze kukubaliwa na society kwa ujumla ili tuweze kumaliza hii mambo ya mipango za kando. Absolutely. That's my point. Yani wamama wakubali kwamba baba aoe zaidi ya mmoja, na society have to agree with that, because like Kenyan we have Christian, Muslim, Jewish, every tribe nini, na kuna watu wasioamini nini,
lakini mi kuna family, kuna people I know from Kikuyu community which I grown up with them, unakuta family mbili, they know each other, their family, wanajua ule, that is my brother and this is my brother, but same father, different mothers. I've grown up with them, lakini kwa dini haijulikani. Lakini unakuta tu, when we're going to, wakati watu walikuwa wanaenda shule, unakuta two different families, we send same son name, and akwambia is my brother, is my brother. But they have two different mothers, unaona? Yeah, sasa, society ingekubali watu waoe zaidi ya mmoja, na kina mama wakubaliane na matokeo, kwamba mume aweze kuoa zaidi ya mmoja, kama ana uwezo wa kuangalia wote. Kwa sababu, instead of me looking after Mpango wa Kando, paying her a rent, give her a bill, why don't I not get married that I know these are my family? Whatever I'm doing to her, I will, kwa sababu namlipia rent, nampa hela ya matumizi, na ni Mpango wa Kando, kwa nini sihalalishe in any other way, either in legally or with the community? Why don't I, si afadhali nifanye hivyo? As long as namlipia kila kitu, sinifanye tu kama ni familia yangu naangalia na Mpango wa Kando, siendi bure, anataka matumizi. Okay. Jamaa nafikiri kwamba umeeleweka, hata naona baadhi ya mashabiki wanakuunga mkono. Nimeleta wageni watatu ama watu watatu pia waweze kuchangia. Kuna GK, kuna Ektibe pamoja pia na Diego. Ningependa kwanza na Diego kwa sababu yeye ndiye ameingia kwanza. Diego, habari gani? Salama Gidi. Karibu sana kwa show ya Unganisho Mjadala. Ya, nashukuru sana. Mimi ni shabiki wako na kuona kufuata hapa ngambo ya comment hapa. Mimi niko huko Europe. Ah, huko Europe eh? Niko Europe, niko huko Europe kabisa. Karibu sana, karibu sana. Ya, nimekaribia tayari. Ya, mimi chenye nitaka kusema Mr. Gidi. Huyo mwanadada mwana amesema kwamba Mpango wa Kando inasaidia ndoa za watu. Mimi napingana na hilo. Swali ningemrudilia kwa kumuuliza inasaidia ndoa kivipi za watu? Kwa maana mimi niko na mke wangu hapa. Mke wangu tunaishi naye, kisha mimi naenda tongoza nje. Naenda ambatana na huyo mke wa Kando huyo. Asa mke wangu akijua, unadhani italeta amani tena? Sitaongeza fuyo fire kwa ingine fire. Itakuwa ni fire bin fire. itaunguza kuliko kutuliza tena, inaleta moto tena. Unaona? Yani kwa mwanaume ya atasema inamtuliza, lakini kwa mwanamke italeta vurugu tena ingine. Kwa mimi mwanaume naweza sema kwangu ya nakwepa hii vurugu ya nyumbani. Naenda kwa Mpango kwa Mpango wa Kando huko. Naenda tuliza mind yangu. Lakini mke wangu akijua inaleta ingine vurugu, inaleta ingine shida. Ya, yani mwanamke mwingine wa nje wa kichorochoro, hiyo ndio sisi wa Kristo tunaita, yani uko na ni cheating, uko na cheat wife wako. Ya, njia nzuri ni kurekebisha tu unaona mke wako, unaona? Kama iko na udhaifu wake, si tunaambiwa kumchukulia katika udhaifu wake. Unaona? Kama yeye akutoshelezi, inabidi utosheke, kwa maana umeapishwa, huyo ndio mke wako wa kifo. Unaona? Inabidi umchukue gisi alivyo, umchukulie gisi alivyo, umchukulie vile vile. Kama yeye ni mdhaifu, umchukulie hivyo hivyo. Unaona? Kama yeye akutii, mchukulie hivyo hivyo. Lakini huko unaenda unamfundisha kidogo kidogo, unamuonesha maisha gisi inakuaga. Sio kusema aseme njoo uende nje sasa. Hapana. Kwa maana ukienda nje unafika unaleta moto akijua. Haya, na kama yego nafikiri kwamba nimekuelewa, umejieleza vizuri na nashukuru sana. Karibu sana, umejieleza vizuri. GK alikuwa amepotea hapa, alikuwa anataka kuzungumza. GK, habari gani? Jambo Ngidi. Na niko salama sana. Wow, nasikiza mjadala vile inaendelea na Ni madogo tu ningeenda kwa kusema kwamba Mpango wa Kando hausaidii. Kivyo vyote haisaidii. Haisaidii kwa sababu sasa
kama utakuwa na mpango wa kando wa candles, mbona ukaoa? Si bado ungekaa huko, bado uendelee kuhanyahanya huko. So tena mpango wa kando kuna shida kama nchi zingine kama hapa Amerikani. Utapigwa child support. Sasa itabidi utakaa mahali huko kana mtu wako. Child support. Utagongwa hii una bahati. So kuna wengine wanakupiga tu kimaksudi, wanajua vile wanafanya. So mambo ya mpango wa kando, ningesema kama vile Yusuf amesema hivi. Tubaki kwenye dini. Ama tuende traditional. Kama kitambo. Sasa kama kitambo sasa nakuta wazee walikuwa na watu wa mabibi waine watano. Na kuwa na shida. So hii mambo leo ndio imeleta shida. So ikue either waamue ni ipi. Sasa hiyo ningesema kwamba mtu akae na bibi yake. Kaa otherwise utakipata wewe mwenyewe. Kaa na bibi yako. Ndio hiyo. Asante sana bwana GK. Anasema kila mtu akae na bibi yake. Na Xtibe na bwanako, naona mmeingia kwa show at the same time. Kwani mlikuwa na mmepanga kuingia kwa show at the same time? Hebu ongeeni, toeni maoni yenu kwa sababu sasa hivi najua nyinyi ni kitu kimoja. Mnaongea kwa sauti moja. Fire, brother. Aya, Xtibe, naanza na wewe. Unasema? Yes. Mpango wa kando hapana. Hapana takibe. Hapana, mpango wa kando ndio uharibu ndoa. Kwa nini Gidi? Huyu mpango wa kando ni kama mwavuli kwenye mvua. Anatakikana saa ile kuna nyesha. Mvua ikiisha atatupa huko, mtu arudi kwa bibi yake. Pili, wanaume usahau, huu mpango wa kando ukiwa kwa bibi yako ako na mpango wa kando mwingine. Sio wewe peke yako. Kwa hivyo, heri uniambie utaoa bibi wa pili na unipe sababu za kueleweka za kuoa huyu bibi wa pili, nitakubali. Ya kwanza huwa unanitoshelesha mimi. Yaani silalamiki kabisa. Majukumu yako tunafanya sote pamoja. Si uniambie unaoa bibi wa pili na mtoto amefukuzwa fees. Si uniambie unaoa bibi wa pili na tuna struggle kulipa nyumba. Hiyo siwezi kubali. Lakini hakuna mpango wa kando ujenga mji. Mpango wa kando ni wa kubomoa. Alafu wanawake wengi wale wanaingia kwa mpango wa kando ni wanawake wale wavivu, hawataki kuchoka. Yeye anataka huyu mume akamfanyia, akimletea, amekaa chini, alipiwe nyumba, asomeshewe watoto, angare. Kwa nini wewe usijitume ukafanye kazi, wachane na mabwana za watu? Mimi hao watu huwa wananitia uchungu sana. Wewe ukijua huyu mtu ana familia. Kwa nini unaingia kwa hiyo familia na unajua yuko wewe ni kifo na hakuna ile siku utakuwa na raha? Sababu huyo bibi hatakapolia, analia aoni mume wake, analia watoto wake pengine wanalala njaa, na wewe uko mpango wa kando, pesa yote wapelekewa wewe. Hiyo ni laana. Waambiwa upandacho utakujavuna. We mpango wa kando, achana na mabwana za watu. Toka huko nje ukatafute wako vile mimi nilitafutwa. Wachana na mambo ya mpango wa kando. Aya, Xtibe bongea. Na ni kama unaongelesha Bradel. Bradel unasikia? Huyo ni your new wife anakuambia hivyo, eh? Unasemaje? Nasikia kaka, lakini mimi na opinion kidogo tofauti naye. Hatujakuja huko kwa kuelewana. Mimi kitu cha kwanza nataka watu waelewa kwamba mpango wa kando wa kijana na mpango wa kando wa mtu aliyeoa ni tofauti. Huyo aliyeoa akianza kuwa na mpango wa kando, inamaanisha kwamba kule ndani ya nyumba yao kuna kitu hakiendeki na wanashindwa kusuluhisha, kama alivyoongea ndugu kama ni John Cole. Kwa hiyo watu wanapoenda kwa mpango wa kando kwenye ndoa, nilikuwa nimeandika pia kwenye comment, ni kama transitional. Mtu anaenda huko anajihifadhi. Anajihifadhi kwa sababu hajapata jibu kwake. Ubaya wa mpango wa kando ni kwamba huyo uliyemchukua huko nje, kama hafahamu kwamba wewe una mke, hapo unamtumia yeye bila kufahamu, na ndio unamwachia madhara, kwa sababu utamwacha na mtoto kama alivyoongea dada yetu hapo. Baadaye wewe unarudi huko.
Lakini ukienda huko ukisema kwamba mimi na mke wangu na tuna tatizo, huyo mtu akiwa na akili pia naye hawezi kuacha wewe umwachie watoto huko, na anajua kwamba bado wewe una mke wako. Lakini kipindi unapokaa naye, hiyo inasaidia wewe kulinda mke wako. Kwa sababu ukisema kwamba hutoenda huko na ukishindwa kufix problem ya nyumba yako, hiyo nyumba itabomoka, utaenda kabisa, mtaachana. Ndiyo upande wa mimi naona uzuri wa mpango wa kando ni kama transitional kwa kurudi huko kufix. Lakini unapoenda kufanya mpango wa kando pia uwe mkweli huko, usimdanganye mtu kwamba wewe huna mke, usimtumie. Hiyo ndio ilikuwa wazo yangu nilitaka kutoa. Nakubaliana na watu wanaofanya kama wanaenda ku transitional watarudi. Kuliko kubaki unakankamia nitengeneze hapa na hamkubaliani na mke. Mwisho wake uvunjika, na ikivunjika hapo hamna mkano, mtu anabaki huko kwa tena kutafuta wengine. Okay, kuna moja kidogo kuna shabiki mmoja amesema msikosane kwa maoni kwa hiyo, kwa sababu nyenye ni couple of the month, mmepatana tu juzi. So unakutana na brother ama una maoni tofauti tena? Ndio kwa kwenye couple kagizi, lazima opinion zitofautikiane, na baadaye tu nyinyi msianguke, mnaendelea, sio kwamba kila kitu inakuwa yes. Hamna. Extibo unasemaje? Na kuuliza ni bibi gani huyo ataambiwa kuna mpango wa kando mahali pale akubali? Huyo uliyasikia hii dunia? Hati aniambie leo Christine na mpango wa kando pale. Hiyo itakubali. Sema tu ukweli Gidi. Hiyo itakubalika. Haujaelewa nilivyosema. Huyo anayo huyo mpango wa kando ndio aambiwa kwamba mimi nina XTB huko. Na mpango wa kando hata akiingia pale anajua huyu mtu ameoa, si ati ajui, sababu anajua vijana kuna kitu watawapatia. Ndio maana wanaenda kwa hawa watu ambao wanaoa. Na tumuni yao ya kuenda kwa hii mtu ameoa ni kwenda kuharibu ile boma ili yeye aingie. Mpango wa kando hiyo ndio nini yake. Anaenda kuharibu, aende kutengeza. Okay. Anaenda kuharibu ile boma. Sitaki kubomoa uhusiano kati yenu. Najua ni maoni tu, lakini vile inachemka huenda ni karibu couple of the month. Unajua umepatana juzi jamani, alafu wakosanie kwa show. Unaweza kusamia kwa show, nilaumiwi tena, niliambiwa kidi wewe ndio waweka wakosane tena. Ebu atoe. Hata nimeona vile body language imeanza kuchange. Body language imeanza kuchange. Gidi, Gidi, mimi hata sinaga shida na difference of opinion. Mimi nina shida na comment. Hii comment imeleta shida mingi. So sitaki wanasemaje kwa comment. Comments unasemaje? Watu wanasemaje? Comments unajua sasa watu vile wanataka kukutandaza, nimeona kuna mtu ameandika. Sasa wapi ujua ngakuja achukue nafasi. Body language imeanza kuongea hapo. Dada yangu hajafurahia hizo comments. When we come here, it is a difference of opinion to actually, we agree to disagree, and really, we agree to agree. That is what a debate is all about. Kwa sababu our understanding, kila mtu understanding yake ni different. Ni vile tule jamaa Masai alikuja na aka try to sell his idea. So kila mtu anasell idea yake kulingana na vile ana understand. Now we all understand the things different. But in the bottom line ni kwamba there are things 80% ama 90% of all these things za mpango wa kando haiwezi work unless itafanywa na ratiba yenye tumesema saizi. Kama ni culture, lazima watu wajue. Na mimi kwamba kama vile Zara alikuja akasema, unakuta kama sasa tunaanza kuzaa watoto kwa mpango ya kando, the biggest problem comes in this way. Kwamba our generation is lost. Tunapoteza generation kabisa. That is why saizi unapata, wasichana unapata mimba wakiwa 12 years, wakiwa 13, because hawana generation. Saizi Zara ametoka kuenda kutafutia mtoto wake. Mtu mwenye anatungia mtoto si mama mzazi ama mama baba mzazi. Unaona? Huyo mtoto anakuwa sacrificed kwa malezi kwa sababu mama lazima mtafutie. So tunakuta those are the causes of that.
Kaya, Rema, wewe pia maoni ya mwisho kwa sababu naona tunakaribia karibia kipindi kumalizika, alafu Zara ambaye alipata ujasiri kaingia kwa show ningependa pia azungumze tukimalizia. Rema wasemaje? Kwanza ningependa kumpongeza Zara kabisa kabisa na nimwambie makosa ni kufanya kosa wakati wa kwanza si makosa, lakini kurejelea ndio makosa. So amejifunza na nafurahia sana amejifunza, amepata mafunzo yake. Na I thank you very much kwa vile umetokezea na ukafunza wengine ambao wanafikiria mpango wa kando una faida, ambao wanajiambia wao ndio wanasimamisha nyumba za wenyewe. Wajue hakuna kitu wanasimamisha. Hakuna nyumba ya mtu unasimamisha. Wewe you are just there for fun. Wewe unatumika, na wanawake tukue na hiyo kitu inaitwa self love. Tujipende kwanza. Tuache kutumiwa. Unatumiwa kama tabarabovu. Mtu akishafaidika, akipata faida na anakukanyagilia kando, anakuweka kando. Tujipende kwanza. Na once wanawake tumelearn kujipenda, hawa wasichana wakilearn kujipenda, you will wait for your own husband, you will wait for your own time kukuja na utapata. Lakini nilisema wakati mwingine, ukililisha mwanamke wa wenyewe, ukililisha dada pahali, ufanye watoto wa wenyewe wakose kwenda shule, ati kwa sababu wewe ni unalipiwa nyumba ya 15,000, 20,000, 30,000, unawekwa mahali. Siku yako itafika, na itafika kwa ubaya sana, na utalia zaidi ya wenye ulililisha mbele yako. Wow. Yeah. Asante sana Rehema. Asante sana Robert. Labda Zara, wewe utupatie wazo lako la mwisho, ujumbe gani uko nao kwa wanawake wenzako, kwa sababu wewe umetuambia kwamba ulikuwa mpango wa kando and you regret. Na regret tu sana. Kwanza hiyo ambayo Rehema amesema ya mwisho kuwa ipo siku yako na yo itakupitia. Hiyo ndiyo kitu nilikaa nikajuta. Nikasema sasa kwa mfano na mimi nimeolewa. Mwanamume wangu ametoka nje. Ako na mwanamke mwingine. Nikija nikisikia, nitasikiaje? Ule uchungu ambao yule mwanamke alikuwa akisikia wakati anakosa raha, pengine usiku niko naye, tuko klabu huko tunakesha, akirudi ni asubuhi, pengine watoto wanatakana school fee, pengine mtoto hakuna chakula, mimi nafurahika tu. Sasa sasa hivi wanajiuliza na mimi sasa nimezaa. Mfano nipate mtu naye anioe, nimeolewa. Alafu mume wangu apate tabia kama ya yule mwanamume nilikuwa nikitembea naye wakati ule. Mimi nitajisikiaje? Nikija nikishajua. Ni kitu ambacho itaniuma, sitakubali. Sasa nilikuja nikakaa nikasema ni kweli hii kitu tunaistarehe, tunaenjoy, tunafurahi, na hakuna kitu utataka akose atamnyima mke wake, hiyo ni kweli. Mke wake anaweza kumwambia nataka pesa nikafanyie, na kuna hata saa nyingine ni pesa ya chama. Mke wake pengine anataka pesa ya chama, anaweza kumwambia mimi sina, wewe utajipanga kule utaitoa. Mimi nikimwambia basi mimi nataka pesa fulani na kwenda saluni, naweza kuwa nywele nimetengeza jana, lakini leo nirudi nimwambia na kutengeza nywele, atanitumania hiyo pesa, mimi nitasherekea, na kule kuna mwenzangu ambaye amezaa na yeye, mimi hata hapo nilikuwa ni msichana, anapitia vitu vigumu kwa ajili yangu. Hiyo ni kitu ambayo inaniuma. Sasa huyo ambaye anasema kuwa ati mipango ya kando ndo wana ninio family, sijui akiachwa yeye ata ninio, anajisumbua, anajipotezea muda. Yaani natamani akili zake zimrudie, angalie maisha. Maanake niko sure kuna wanaume ambaye wamewekewa yeye, ni yeye tu hajawaona. Siku watu watongozwe. Tunatongozwa na watu ambao hata hawajaanza family na wako na nia safi na sisi. Lakini kwa vile pengine wako na upungufu wa pesa na kule tunapewa kila kitu, hiyo ndio kitu ambayo inatukoroga. Hiyo ndio kitu ambayo imetuingia. Unaona historia ya kina huyu Mike Oliver venye imetokea? Pesa, tamaa yani iko mbele yetu. Tumejisahau kabisa. Wakati unakuja sasa yameshamwagika. Na kitu nilijua, wanaume wengi wale ambao wako katika ndoa, wakikufuata wewe ambao uko huko nje, wanakufuata kwa sababu bado wewe ni msichana, uko na kijishepu chako, uko vizuri, unajua kujiweka, yule maskisha za tumbo limeongeza. Kwa sababu mimi nimezaa pia nimebadilika umbile. Unaona? So hanioni tena umuhimu tayari. Ananiambia, "Mimi nilikuwa mimi nimekupenda tu wewe ukiwa hivyo. Sasa wewe umeenda kushika mimba ya kasi gani? Mimi nilikuwa sijakuwa tayari wewe uzae. Eh? Itoe basi hiyo mimba. Mimi sitaki mwana." Unaona? Hakuoni tena vile ambavyo alikuwa akikuenjoy wakati uko msichana. Sasa wewe umeingia, umerudi sasa uko sasa na huyo mke wake. Yeye alikuwa anakutaka tu kwa vile vile. Usizae, yani wewe ni kichombo cha starehe. Wow. Very powerful message hapo, na ningependa kushukuru sana. Thank you so much Robert Kobe, thank you so much Rehema na Zara, nashukuru sana kwa kuwa kwa show ya unganisho kwa siku ya leo.
wakati mwingine pia tutakuwa tunapatana hapa kama kawaida. Kwa hivyo thank you so much. Pamoja pia na mashabiki wote ambao wanafuatilia hii show kuanzia saa 2 hadi sasa hivi naona pale ni saa 3 na dakika 38. Kumbuka kila Wednesday huwa na tuna mijadala tofauti pale. Ikiwa kuna mjadala fulani ungependa tuzungumzie kwa hii show, naomba unitumie WhatsApp. Andika details zako zote na kila ambacho ungependa tuzungumzie ama tuangazie. Kwa hiyo WhatsApp namba ambayo unaona kwa screen na nitaiweka kama mjadala hapa ili tuweze kuelimishana. Hilo ndio lengo la hii show. Wananchi ama wa Kenya, wa Tanzania, wa Uganda, wote ambao wanatazama hii show waweze kuelimishana. Na ningependa kuwashukuru sana. Thank you so much. Na ikiwa wewe ni mmoja ambaye anatafuta mpenzi, kumbuka kuna watu ambao wamejisajili kwa app ambayo inaitwa Gidi, na hiyo app utaweza kuipata pale kwa www.semanagidi.co.ke. I download uweze kujisajili na mara moja uweze kuangazia yule ambao namtafuta pale. Kutoka kwangu siku ya leo, kwaheri ya kuonana, tukutane leo, kesho ni Thursday, tukutane Thursday. Inategemea shughuli itakuwa vipi Thursday, lakini kama tutapata na kesho usijali, mimi naweza pia online wakati wote tunaweza patana. Na unajua ukitumia simu yako unaweza kuiona notification kwa haraka na uweze kuingia kwa show wakati wote pale. Lakini kumbuka pia hii video itabakia pale kwa YouTube. Kwa hivyo waweza kueleza mwenzako ambaye labda kutazama show, marudio show inabakia pale kwa YouTube. Kwa hivyo unaweza ingia kwa page yangu ya YouTube ya Gidi na uweze kufuatilia na uweze kutazama hii show tena na uweze labda kurudi nyuma. Na pia naomba toa comment yako, weka comment yako hapo chini. Ikiwa hujasubscribe kwa YouTube channel, tafadhali hakisha kwamba umesubscribe. Kutoka kwangu, bye bye, have a good night. Ikiwa ni mchana, have a good day. Asante sana. Thank you so much.